fursa nje nje, tukae mezani tujadili vikwazo. Kwanza tupua la msumo, hatuna ofisi maalum. Changamoto ninayokutana nayo ni upimaji wa mzani. Na sasa hatuna elimu, tunapita njia za panya. Changamoto ni pale ambapo kanuni na taratibu zinageuzwa geuzwa tu bila kufuata utaratibu. Mbat Sparks kama taasisi ya kisera na elimu na jukumu kubwa la kuchochea maendeleo na kuleta mapinduzi makubwa ya uchumi kupitia tafiti zetu ambazo tumekuwa tukifanya na kutoa mapendekezo kwa watunga sera ili kuweza kuhakikisha Tanzania ina uwezo wa kushindana na nchi zinginezo. Kupitia tafiti mbalimbali kama ya Benki ya Dunia ya urahisi wa kufanya biashara, Tanzania iliorodheshwa kati ya nchi 190 ikiwa na imeshika nafasi ya 141. Ripoti hiyo ilikuwa ikiangazia mazingira ya ufanyaji wa biashara na urahisi wa kufanya biashara kwa kuangalia vigezo mbalimbali. Kiwemo kigezo cha uanzishaji wa biashara, ulipaji wa kodi, lakini pia biashara za mpakani. Sisi kama taasisi tumejikita zaidi katika maeneo makubwa matatu. Kwanza ni uanzishaji wa biashara, ulipaji wa kodi, lakini pia biashara za mipakani. Na ni kwa nini tulijikita katika maeneo hayo? Baada ya kufanya tafiti mbalimbali, tulijiuliza swali moja kubwa: kwa nini watu wengi ni maskini? Tukajiuliza swali lingine: ni nini kinaweza kuwasaidia Watanzania kuondokana na umaskini? Na tukagundua njia pekee ni kupitia biashara. Sera zetu ambazo tumejiwekea kama taifa na kwenye maeneo ya biashara zimekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo imewafanya wafanyabiashara Tanzania wengi kufanya biashara zisizo rasmi, hasa katika biashara za mipakani. Na mpaka leo hii biashara nyingi ambazo zimpakani sio rasmi na watu wengi wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanainuka kiuchumi. Wasimamizi wa sera zetu wanajikuta wameamua maamuzi katikati bila kupewa elimu kabla. Biashara zetu zinapanga usuku wa kupoteza mitaji na kupoteza nia ya biashara na nina za biashara zetu zinamalizika kukutana na mali. Umuhimu kubwa sana kwa biashara za mipakani kurahisishwa kadri inavyowezekana ili Watanzania wapate nafasi za kufanya biashara mipakani na kuiongezea taifa mapato, lakini pia kuiondoa ama kujisaidia kuondoka kwenye umaskini. Awali biashara zangu zilikuwa ni za kuvuka mpaka, ilikuwa ni kusafirisha mazao ya mahindi. Baada ya kuwa nimepata changamoto ya kutua vibali ikawa nimeferi kwenye mtaji, sikurudia tena kwenda Burundi. Tukianza kwa aina wafanya biashara, tumewagawa katika mafungu mawili. Tuna wafanya biashara ambao ni wadogo wadogo. Hawa tunazungumza mitaji yao inakuwa haizidi dola 2000. Na kuna wafanya biashara wakubwa, wale ni mitaji yao kuanzia dola 2000 na kuendelea. Wale ambao tunazungumzia hawazidi dola 2000, wenyewe hawana masharti makubwa sana ya kuweza kufanya wao kuingiza bidhaa zao. Yeye anapopata bidhaa kwa upande wetu, kama ndo anaingiza ameenda kuchukua nchi ya jirani au nje ya nchi, anapoingiza kwetu, kama mtaji wako hujazidi dola 2000, huwa mara nyingi anakuja yeye na tin namba yake tu. Lakini kwa maafisa wa serikali, lakini watunga sera, ni wakati sasa wa kuhakikisha kwamba mifumo yote ya serikali inaunganishwa kuwarahisishia wafanyabiashara kuweza kufanya biashara kirahisi. Ikiwezekana ndani ya masaa 24, shughuli zote za mipakani ama shughuli zote za uingizaji na upimaji wa mizigo na pia gharama ziweze kupunguzwa. Katika biashara unajua ni sheria kwamba kuna taratibu za kuingiza na kutoa mzigo. Ndio tatizo kubwa ambalo tunakutana nalo, kwa sababu wafanyabiashara wetu wengi sio watu wanaozijua hizo sheria. Kwa hiyo kuna jukumu la kuwaelekeza. Mwingine anafanya tu biashara, amesikia kwamba kitu fulani kinahitajika sehemu fulani kama biashara, anachukua mzigo, anafika maeneo, akifika pale anaambiwa kuna taratibu ABC ambazo unatakiwa uzikamilishe kabla ya kuendelea. Kwa sasa hapo mnapokuwa
mnamwambia mnamhitaji mtu atafute hivyo vitu, ndio changamoto inapokuja kwamba wakati mwingine anaona kama anacheleweshwa au anaona kama kuna urasimu. Mimi nafikiri kabla mambo hayaambiwa huko ngazi za juu, wangetushirikisha kwanza ngazi za chini, tengeneze taratibu ngazi za chini, mze waonyeshe watu tutafeli wapi, tutafanikiwa kuliko tu inavyoamuliwa tunapoanza kusema jamani, imetokea hii, wanasema ni sheria. Hiyo sheria ndio inaoleta hasara, watu wasiendelee biashara wao wasi majanake, hata wale walikuwa wamesikia kazi ya kati wanaamua wanakwenda na biashara zetu. Wala polisi sasa sensitize them on the right to go to trend, let them get the right information, training, let them know that they can celebrate make rules instead of using porous foods. So, but that is only possible if they are given the right information on trade, they know the kind of taxes they perform, because women face continually challenge being told taxes and regulations that are strict ni wakati sasa watunga sera kuona ni jinsi gani sera zetu zinarahisishwa ili kuwezesha Tanzania kuweza kushindana na nchi zinginezo duniani na kukua kiuchumi. I'm happy to hear that we have a research NGO that is working on doing business that will help our small trade business, especially at the cross border, to be able to do their businesses at ease and to be able to also know more about what is happening within the community. And being that within the community, that is what we need. It's very important. I thank SPAC for coming up with such an initiative, because it will go beyond borders. Na waona wa Tanzania ambao wameinuka kiuchumi, ambao wamefanikiwa, ambao wako huru na wana uwezo wa kuamua juu ya maisha yao.